مرنا مرة سلالا لنا مدودي مرنا مرة سلالا لنا مدودي الله روما سيدي ايه بيكي بيكي لكتانو اه ما قوتش يا لكي موجة نانوسو God have mercy upon us اه ما قوتش نكوبالي لكي موجة نانوسو انت شكوا جيني chombo ya fundi بادو كبيسة nyeupe hii fanya 900 لكي 900 hii iyo ndo era yani iyo ndo bei yake ivo Rafiki, merka rosela rogolo kuna dalali. Yele masai ndo ina. Masai anaongea kwa ngoja. Masai ngoja. Wei, alo saro noka legi. Rafiki, nini shida? Mimi masai mbea sijai kumuona bwana. Nini afu vitu vyatu ndo anaongea kwa nguvu. Dalali, ueleweki lakini sikia vile vitu vyangu. Makochi yangu, pikipiki yangu. Wewe unajua mimi nagiza mzigo na Silent Ocean. Sasa mimi sina mpunga kwenda kukomboa mzigo. Ndio maana nauza vile nifanye vitu vyangu mbea staki. Mbele ngala kasa rena kwa ngolo kwa na Sarabi B Bank. Mbele ngala kukomboa loan. Hapo nimeshikanisha hivi vitatu Sarabi B Bank. Kukomboa loan. Rafiki kwa nyuma nyuma unatumia Silent Ocean. Wateja wote wa Silent Ocean wanapokuwa wamekwama wanaongea na Sarabi B Bank wanawapa kukomboa loan alipa polepole. Sasa baraka la kasa na daga lege sheke yote. Masai, sema hivi vitu narudisha ndani fyote. Unajuaje Masai mambo? Rakala sana rara sila rona ile rondo. Rafiki. Fanya hata chai.